Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine tena. Siku ya leo ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2025. Ni siku nyingine tena ambapo naendelea na masomo ambayo kwa sehemu kubwa ni masomo ya kimafunuo. Unaposema masomo ya kimafunuo, maana ni mambo ya kupewa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika muendelezo wa masomo ambayo nimefundisha, nimeona pia siku ya leo ni vema pia nikafundisha maneno ambayo ni ya lugha ya Kilatini. Ninayaita ni maneno ya lugha ya Kilatini, lakini ni maneno ambayo anayasema Roho Mtakatifu, ila mimi nimeilia hapa hilo jina kwamba ni maneno ya Kilatini na maana zake, lakini sio Kilatini hasa. Manake nazungumza kwamba au nasema kwamba ni maneno ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza na mimi na kunipa tafsiri yake. Kwa hiyo nitaendelea na hilo somo ambalo linahusu maneno ambayo Roho Mtakatifu alikuwa akinipa na maana zake. Lengo hasa pia ni kuwaaminisha watu kwamba kweli nimeitwa na kweli Roho Mtakatifu amenipa mambo haya. Maana mambo haya hayana tofauti na utaratibu wa kibiblia. Jambo lingine ambalo nataka niseme kabla sijaendelea mbele, Roho Mtakatifu alikuwa akinisisitiza jambo la kutumia lugha yenye viashiria vya kimungu, sio viashiria vya kibinadamu. Viashiria vya kibinadamu ni lugha ambayo ina maudhi au inaweza kuwakera wengine. Kwa hiyo mara nyingi Roho Mtakatifu alikuwa ananisihi kwamba nisitumie lugha ya kuwakera wengine, maana nitumie lugha ambayo ni ya kiungwana ninapokuwa nahubiri au ninapokuwa natoa hotuba. Kwa hiyo inawezekana katika rekodi zilizopita, inawezekana kuna sehemu nimeweka au nimechomeka neno la kibinadamu, lakini tutakapopitia mambo hayo pengine neno likakukera, basi Waswahili wanasema unisamehe bure. Lakini maelekezo ya Roho Mtakatifu nisitumie lugha ya ulimwengu wa damu na nyama au lugha yenye kubeba viashiria vya kibinadamu. Somo hilo pia nimelifundisha wiki iliyopita, lugha yenye viashiria vya kimungu na lugha yenye viashiria vya kibinadamu. Kwa hiyo nilipenda pia niseme jambo hilo kabla sijaendelea. Kabla sijaanza kusoma hivyo vipengele ambavyo nataka kuvifundisha siku ya leo, ambavyo vinatokana na ulimwengu wa roho, basi tarehe 17 Roho Mtakatifu
alinipa ufunuo wa wimbo huu. Roho Mtakatifu alinipa ufunuo wa wimbo huu. Si mwimbaji sana, lakini mara nyingi Roho Mtakatifu ameniletea nyimbo mbalimbali, mapambio na kwaya na kadhalika. Na wimbo wenyewe ulikuwa unasema hivi: Tanzania ikiokoka, Mungu tu atapewa utukufu. Tanzania ikiokoka, Mungu tu atapewa utukufu. La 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 la. O Kenya ikiokoka, Mungu tu atapewa utukufu. O Kenya ikiokoka, Mungu tu atapewa utukufu. Afrika ikiokoka, Mungu tu atapewa utukufu. Afrika ikiokoka, Mungu tu atapewa utukufu. Kwa hiyo wanadamu wakimjua Mungu, utukufu utamrudia yeye, sifa na utukufu zitarudi kwake Mungu. Kwa hiyo Mungu anawatumia watumishi mbalimbali kutangaza habari njema. Mungu anawatumia watumishi wake kuonesha ukuu wake, uponyaji na kadhalika. Kwa hiyo tukufu ni wa Mungu, nami nampa Mungu tukufu kwa mambo yote ambayo ameniwezesha au amenijalia kunipa kama mafunuo kwa ajili ya kanisa au kwa ajili ya kulijenga kanisa, nalo ni kanisa la Kipentekoste. Kwa hiyo kabla sijaanza kufundisha somo hilo, ninakwenda kusoma haraka haraka kile kitabu cha Danieli sura ya 5. Nitasoma sura yote hiyo ya 5. Ni ndefu kidogo, lakini nitasoma haraka ndipo nitaendelea kufundisha somo ambalo nimeliandaa siku ya leo. Biblia inasema hivi: Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi akavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono
wa mwanadamu, vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia, enyi wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kusoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Mstari wa 9, ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi Malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia kanena akasema, ewe mfalme, uishi milele. Fikira zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadreza baba yako, na mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kutafsiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafumbo zilionekana katika Danieli huyo, ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiwe Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huko toka Yerusalemu? Nimesikia habari zako, kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu wa akili bora zimeonekana kwako. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako.
nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike mwenyewe, na thawabu zako mpe mtu mwingine, lakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Kwa habari zako, ewe mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu, na kwa sababu ya ule ukuu aliompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Aliyetaka kumuua alimuua, aliyetaka kumwacha hai alimwacha hai, aliyetaka kumtukuza alimtukuza, aliyetaka kumshusha alimshusha. Lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Alizuiliwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamuondolea utukufu wake, akafukuzwa mbali na wanadamu. Moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukalowa maji kwa umande wa mbinguni. Hata alipojua kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na kuwa humweka juu yake yeye amtakaye awaye yote, na wewe mwanawe, ewe Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, basi umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea. Nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mikononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na mstari wa 25, na maandiko yaliandikwa ni haya: Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani na umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika na wamepewa Wamedi na Wajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake, ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Usiku huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa, na Dario Mmedi, narudia mstari wa 31, na Dario Mmedi akapokea ufalme, naye umri wake ulikuwa ni miaka 62. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninapoenda kuzungumza tafsiri za kimafunuo ya mambo haya ambayo naenda kuyafundisha sasa, ninaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nami, na rekodi inapoirekodi itakapowafikia watu mbalimbali, Bwana ikapate kibali, ukaisimamie mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo,
wa Nazareth aliye hai. Ninaomba haya na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo Mungu ambaye alimtumia Danieli kutafsiri yale maandiko yaliandikwa ukutani, Mene, Tekeli na Peresi, bado ni yule yule. Bado anaweza kusema maneno mengine ya kimafunuo kwa maelekezo yake mwenyewe au kwa maelekezo yake Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku ya leo, kama nilivyosema, nataka kufundisha maneno haya ya Kilatini na yaite ya Kilatini, lakini lugha ya Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha na maana zake. Ni katika mlolongo wa mambo naye yafundisha ili kuwatamanisha watu. Roho Mtakatifu anambia watamanishe watu kukaa na Mungu. Watamanishe watu kusikia kutoka kwa Mungu. Watamanishe watu kutembea na nguvu ya Mungu. Watamanishe watu vitu ambavyo Mungu anakupa. Kwa hiyo nami ninakutamanisha wewe ambaye utasikiliza mambo haya yanatoka kwa Mungu, maana Mungu hajabadilika. Neno la kwanza ambalo naenda kulisema na tafsiri yake, nasema anduku si aku. Maana tafsiri yake ni watu walio dhaifu kiroho, lakini hujigamba kwamba wako juu kiroho. Pia hupinga wito wa watumishi wengine. Anduku si aku. Manake tafsiri yake ni watu walio dhaifu kiroho, lakini hujigamba kwamba wako juu kiroho. Pia upinga wito wa watu wengine au watumishi wengine. Kwa hiyo manake hii ni neno ambalo Roho Mtakatifu alikuwa ananipa kwamba nimekupa maono, usifikiri kwamba yatakuwa yatapokelewa na kila mtu. Kuna wapo ambao wanaitwa ni watumishi, watakupinga, watasema hili ni pepo kabisa, hili ni jini kabisa, haya ni maruhani kabisa. Kwa hiyo wanaitwa anduku si aku. Ni watu walio dhaifu kiroho, lakini hujigamba kwamba wako juu kiroho. Pia upinga wito wa watumishi wengine. Neno lingine la Kilatini, naliita la Kilatini lakini ni lugha ya Roho Mtakatifu au ni maneno yanotoka kwa Roho Mtakatifu. Tanistosa. Roho Mtakatifu anambia umepewa nguvu toka kwa Mungu aliye hai. Tanistosa. Umepewa nguvu toka kwa Mungu aliye hai. Kwa maana kwamba alikuwa ananitia moyo kwamba usiogope, maana unatembea na nguvu toka kwa Mungu, sio nguvu ya mwanadamu wala sio nguvu ya majini wala mapepo. Namba 3, Finasota. Manake hakuna siri mbele za Mungu. Hakuna neno au jambo lolote ambalo linaweza kujificha mbele ya Mungu. Manake hata kama ukijificha mahali fulani ukafanya dhambi ufichoni, Mungu atakuwa anakuona. Nasema tanistosa. Tanistosa. Umepewa nguvu toka kwa Mungu aliye hai. Finasota. Nazungumza finasota namba 3. Finasota manake hakuna siri mbele za Mungu.
Hata kama ukifanya gizani, Mungu atakuona. Ukijificha chumbani, Mungu atakuona. Ukiingia kwenye handaki, Mungu atakuona. Hakuna siri mbele za Mungu. Neno lingine, Kimestofa manake ni deni au kudaiwa. Kwa maana nyingine kwamba wanadamu tutakuja kudaiwa. Kwamba wewe nilikuweka duniani uniabudu mimi, lakini ukampenda shetani au ukaipenda dunia kuliko mimi. Kwa hiyo tunalo deni. Na watumishi wa Mungu tunalo deni. Deni tutakarodaiwa manake hatujawafikia pengine wengine. Tumerizika tu. Ndio maana Mungu anasema, alikuwa ananiambia Kimestofa manake utadaiwa. Unalo deni, unadaiwa. Ukiwa duniani, Mungu anakudai ufanye mambo yake, ufanye mambo ya Mungu sawa sawa. Haleluya. Jambo lingine, sema kasbaya ni watu wenye maarifa madogo ya kiroho. Wanaitwa kasbaya. Hii ni Latin language. Kasbaya, watu wenye maarifa madogo ya kiroho. Watu wenye maarifa madogo ya kiroho. Ndio maana kwenye Biblia kusoma nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Neno lingine ni papera pasata. Papera pasata ni mahali ambapo nguvu za Mungu hujidhihirisha, au mahali anapojidhihirisha Mungu. Ukisoma katika Biblia tunaona kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Mwanzo, akiwa amelala, Mungu anampa maono. Anaona ngazi ndefu na watu wanapanda na kushuka. Manake mahali pale pana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mahali ambapo Mungu anaweka madhabahu yake panaitwa, kwa neno hilo la Kilatini inaitwa papera pasata. Ni mahali ambapo ipo madhabahu yenye kutoa majibu. Ipo madhabahu ya kutoa majibu kwa ajili ya matatizo ya watu, kwa ajili ya changamoto za watu. Neno lingine, naenda haraka maana yako mengi, Durasa ni nguvu ya Mungu. Durasa ni nguvu ya Mungu. Tafsiri yake ambayo Roho Mtakatifu alinipa ni nguvu ya Mungu. Neno lingine, Pandaroboska ni mambo yaliyo kinyume na ubinadamu. Pandaroboska, mambo yaliyo kinyume na ubinadamu. Kwa hiyo tunaona siku za leo kuna mambo mengi yaliyo kinyume na ubinadamu. Mambo yaliyo kinyume na ubinadamu. Unatuma mabomu, au watu wanatuma mabomu yanaua wengine. Wanatupa risasi zinaua wengine. Wanatuma ndege za kivita zinalipua mabomu, zinawasha moto kwa kutumia silaha za kisasa, watu wanateketea. Kwa hiyo ni mambo yaliyo kinyume na ubinadamu. Mambo ya kinyama, mambo ya kikatili, ambayo anayabeba mambo hayo ni yule mkuu wa giza anaitwa
ibilisi. Maana Biblia inasema shetani kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni uharibifu. Lakini Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima. Nalikuja ili wawe na uzima. Kwa hiyo mambo yanayozungumza kwa mtu mwingine ataona huyu mtu kachanganyikiwa. Sasa Roho Mtakatifu anasema wakisema umechanganyikiwa, umechanganyikiwa wapi? Bwana unafanya shughuli zako kawaida. Wanaochanganyikiwa wako namna hii. Maana unasema Bwana anaongea vitu hivi sisi hatuvielewi. Mambo gani haya anatuletea? Haya mambo ya mapepo. Lakini Biblia huwezi kuibadilisha, mpango wa Mungu huwezi kubadilisha, maana nafanya mambo haya kwa misingi ya kibiblia. Nimesoma katika kitabu hicho cha Danieli sura ya 5. Mene inaeleza habari hizo za tafsiri ya maneno ambayo Roho Mtakatifu alikuwa amepeleka kwa huyo mfalme aliyefanya mambo kinyume na utaratibu. Panda roboska, mambo yaliyo kinyume na ubinadamu. Maskitasa manake dumu katika neno la Mungu na nguvu zake. Maskitasa, dumu katika neno la Mungu na nguvu zake. Pendrikasa, shika sana neno la Mungu. Pendrikasa, shika sana neno la Mungu. Bernard manake ni askari wa kiroho ambao utembea na farasi. Maana Roho Mtakatifu anasema utalindwa na kikosi cha askari wa kiroho wanaotembea na farasi wanaoitwa Bernard manake askari wa kiroho ambao utembea na farasi. Na hata wakati ule tunaona tukisoma kwenye Biblia, tunaona wakati ule Elia ananyakuliwa, Elisha anaona kuna gari, kuna wapanda farasi na magari yao. Wanamchukua Elia, gari, wapanda farasi na magari yao au na gari lao, wanamchukua Elia. Elia anapaa, ndipo alipopaa lile vazi lake likadondoka. Elisha akalishika lile vazi, naye alikuwa anasema yuko wapi Mungu wa Elia? Alipopiga maji, mto kagawanyika, akapita. Kwa hiyo si mambo ya mzaha, manake mambo ya rohoni. Tunaposema kuna ulinzi wa Mungu, ni kweli kuna ulinzi wa Mungu. Kuna neno linaloitwa kitandas. Kitandas, Roho Mtakatifu anasema ni farasi wa kiroho wanaitwa kitandas. Ni neno la Kilatini au ni lugha ya Roho Mtakatifu, farasi wa kiroho. Andaroso ni dumu kufundisha neno la Mungu, yani mafundisho sahihi. Usihusishe vitu vya hovyo na neno la Mungu. Andaraso, dumu kufundisha neno la Mungu, mafundisho sahihi. Usihusishe vitu vya hovyo na neno la Mungu. Roho Mtakatifu anambia zama za leo au siku za leo au katika kizazi chetu kuna vitu vya hovyo vinatumiwa na watu wenye utume wa kibinadamu, wakiwaaminisha watu kwamba wametumwa na Mungu, wameagizwa na Mungu kutumia hivyo vitu. Roho Mtakatifu anasema ni vitu vya mikataba, ni vitu vya hovyo. Kwa hiyo kanisa la Pentecoste
lisifanye vitu hivyo vya hovyo, mara shika hiki, mara kamata hiki, mara lete hiki, mara lete kitu fulani, mara chukua kitu fulani, mara ukachote hiki, mara ukafanye hivi, mara ukamwage usijui wapi. Hapana. Kwa hiyo Mungu amenipa vitu hivi kwa ajili ya kanisa, kulipa tahadhari kanisa lisifanye mambo ya namna hiyo likafikiri huo ndio Pentecoste. Jambo lingine au neno lingine, Pendrikasa ni mwisho wa hotuba. Pendrikasa, mwisho wa hotuba. Pendrikasa, mwisho wa huduma. Birkosa ni njia isiyo sahihi ya kufanya mambo. Njia isiyo sahihi ya kufanya mambo. Njia isiyo sahihi ya kufanya mambo. Neno lingine, Pendaroska. Pendaroska ni nguvu inayotoa matokeo ya kimungu. Pendaroska ni nguvu inayotoa matokeo ya kimungu. Nguvu inayotoa matokeo ya kimungu. Pendaroska, nguvu inayotoa matokeo ya kimungu. Ingalosoda ni maombi ya kufunga na kuomba. Roho anasema utakuwa unafanya maombi yanayoitwa, ili upate matokeo, maombi yanayoitwa ingalosoda. Ingalosoda akanambia maana yake ni maombi ya kufunga na kuomba. Ingalosoda, maombi ya kufunga na kuomba. Isakrasoda ni upinzani. Upinzani ni mwingi lakini hauna nguvu. Isakrasoda, upinzani ni mwingi lakini hauna nguvu. Isakrasoda, upinzani ni mwingi lakini hauna nguvu. Kwa hiyo ukiwa una Mungu ni lazima upinzani utokee, lakini hauwezi kuwa na nguvu. Neno lingine la 19, neno refu kidogo na liunga hivyo. Mandoro sotoa stosheka. Mandoro sotoa stosheka. Mandoro sotoa stosheka. Manake ninakuuliza, unajisikiaje? Je, unajisikia vizuri au vibaya unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu moja kwa moja? Tafsiri ya neno hilo, ninakuuliza, maana Roho Mtakatifu anasema. Tafsiri ya neno hilo, ninakuuliza, unajisikiaje? Je, unajisikia vizuri au vibaya unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu moja kwa moja? Ninakuuliza, unajisikiaje? Je, unajisikia vizuri au vibaya unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu moja kwa moja? Kwa tafsiri ya neno hilo, mandoro sotoa stosheka. Mandoro sotoa stosheka. Ninakuuliza, unajisikiaje? Je, unajisikia vizuri au vibaya unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu moja kwa moja?
msamiati wa 20. Astosto. Astosto, Roho Mtakatifu anasema tafsiri yake ni siri au mambo ya siri. Astosto. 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 Astosto manake ni mambo ya siri. Mambo ya siri. Mambo ya siri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwanadamu unaweza kuwa navyo moyoni, lakini huwezi kumweleza kila mwanadamu. Huwezi kumweleza kila mtu. Kuna vitu vingine ni vya muhimu, huwezi kueleza kila kitu. Hata mimi kuna vitu ambavyo Mungu amenipa, nimepokea, lakini kuna vingine akanambia hivi huwezi kumpa mtu yeyote, ni kwa ajili yako wewe mbeba maono. Kwa hiyo nimekupa vitu hivi ni kwa ajili ya watu, lakini nakupa vitu vingine ni mambo ya siri, huwezi kuyatoa. Maana ukiyatoa unaweza ukaleta vita, unaweza ukaleta vurugu, unaweza kuleta uharibifu. Kwa hiyo kuna mambo mengine ni ya siri, huwezi kuyatoa. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema astosto. Astosto. Astosto ni mambo ya siri sana. Siri kuu. Kuna siri kuu, kuna siri na siri kuu. Kwa hiyo hata ukienda kwenye mambo ya kisheria, wanasheria wanajua kwamba kuna siri na siri kuu au siri maalum. Haleluya. Kipengele cha 21. Banto trikonasa. Banto trikonasa manake tafsiri yake isemavyo Biblia. Banto trikonasa isemavyo Biblia. Astosebeso. Astosebeso manake ni wajumbe maalumu toka kwa Mungu ambao huambatana na watumishi wa Mungu. Kwa kifupi hawa ni malaika. Kwa jina Roho Mtakatifu anasema ni wajumbe, lakini sio wajumbe wa kibinadamu. Hawa ni malaika. Astosebeso ni wajumbe maalum toka kwa Mungu ambao huambatana na watumishi wa Mungu. Kipengele cha 23. Akistosa. Akistosa, Roho Mtakatifu anasema ni vitendo visivyoaminika ambavyo hufanywa na walimu wa uongo. Vitendo visivyoaminika ambavyo hufanywa na walimu wa uongo. Akistosa, vitendo visivyoaminika ambavyo hufanywa na walimu wa uongo. Kwa hiyo walimu wa uongo wapo, nao walitabiriwa, na sasa kila leo wanaibuka. Leo huyu anaibuka na hili, huyu anaibuka na hili, huyu mwingine akiibuka na hili, mwingine anaibuka na hili. Kwa hiyo ndio tupo kwenye ulimwengu ambao tayari mambo hayo yalishatabiriwa. Kwa hiyo yapo yanaendelea. Neno lingine la 25 naenda kumalizia. Katisabi. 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 Katisabi manake ni watu watawalao vibaya. Katisabi, watu watawalao vibaya. Kwa hiyo hata Biblia inasema mtu mwovu anapotawala, manake watawaliwa wanapata shida, lakini akitawala mwenye haki watu hufurahi. Katisabi ni watu watawalao vibaya. Kwa hiyo pia
katika tawala za kawaida za kibinadamu, ni vizuri watu wa Mungu tukawa na maombi maalum, kuomba ili kupata watawala walio sahihi. Ili maana hilo nazungumza ni swala la dunia nzima, sio la Tanzania tu. Ni swala la Afrika, ni swala la Ulaya, kupata watawala walio ambao watasimamia haki, ambao watatawala kwa haki, ili watu waweze kufurahi. Manake anapotawala mtawala asiyemjua Mungu, watu hupata shida, hupata tabu. Msamiati wa mwisho wa 25. Pesorose wamefanya makosa makubwa kwenye kanisa. Hawako sahihi. Pesorose wamefanya makosa makubwa kwenye kanisa. Hawako sahihi. Pesorose wamefanya makosa makubwa kwenye kanisa. Hawako sahihi. Na ndio maana Roho Mtakatifu ananipa matengenezo. Ni mtu mdogo sana, ni mtu wa kawaida sana, lakini Mungu amesema na mimi mambo mengi yanayohusu kanisa, ili kanisa lifanye marekebisho, nalo ni kanisa la Pentekoste liweze kwenda sawa sawa. Si kutafuta utajiri, wala si kutafuta sifa. Anayestahili sifa ni huyo anayetoa haya maelekezo. Haya maelekezo ni ya Mungu. Hayo mambo ni ya Mungu, si ya mwanadamu, ila yanapita kwangu mimi mwanadamu, yanapitia kwangu. Wala mimi si mtu maarufu, wala mimi sio mtu msomi sana, wala mimi sio mtu mwenye mali nyingi sana. Ni mtu wa kawaida, lakini ni neema ya Mungu kwa ajili ya kanisa imepita kwangu, wala siwezi kujivunia chochote. Mimi ni mdudu tu, mimi nipo tu, kama ni mtu wa kawaida tu, lakini Mungu imempendeza yeye alete ujumbe huu kwa ajili ya kanisa, alete mambo haya kwa ajili ya kanisa, ili kanisa liweze kufanya matengenezo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki kwa mafundisho haya ambayo yamechukua karibu dakika 40 na kitu. Yatakuinua, yatakutia moyo. Na Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kwamba mambo haya utakapoyaratibu, wape watu walio juu kiroho wayapitie mambo haya. Ndivyo ninavyofanya sasa. Tawapa watu walio juu kiroho, wachungaji, maaskofu, wachungaji wengine wa kawaida, tawapa mambo haya. Na Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia sio kwamba watayapokea na kukubali kwamba ni Mungu amesema. Watatafakari, lakini wengine watakuunga mkono, wengine watakataa. Wasema hapana, haya sio, huyo hajapewa na Mungu mambo haya. Lakini ndivyo yalivyo mambo. Hata Yesu mwenyewe walimkataa mchana. Roho Mtakatifu anasema ikiwa wameufanyia mti mbichi namna hii, je, mti mkavu?
Yeye alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa anatembea na nguvu na miujiza na ishara, lakini watu walimkataa. Wasema huyu ana mapepo, ana pepo la Beelzebubu, ana pepo mbaya, ana majini, ana mashetani, ni mwana wa seremala. Ndivyo inavyokuwa. Huwezi kuwazuia wanadamu kunena au kusema au kutenda, lakini tahadhari ni kwamba iko siku moja kila mmoja atatoa hesabu mbele za Mungu. Basi Mungu nakubariki kwa haya machache. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Amina.